Aya, naona kidogo kuna vuta ni kuvute eneo hilo la Kibra, lakini hatujaweza kubaini ni wapi haswa. Manake ni jambo ambalo pia nimeweza kuliona asubuhi na mwanahabari Chemutegui. Hebu tusikize ni yapi yanaendelea kwa hivi sasa, tujue tuweze kubaini ni kitu gani ambacho kinaendelea eneo hilo kutoka. Ni utarajia kwamba kutakuwa na matukio mengi ya aina hiyo, kwa sababu kumekuwa na madai chungu nzima ya majaribio ya kuwahonga wapiga kura, na vile vile kuna pia madai ya vurugu. Hivyo basi leo ni taswira itakuwa ni hiyo. Kuna mambo mawili ambayo yatakuwa yanajitokeza muda baada ya muda katika uchaguzi huu mdogo. Kwanza madai ya watu kuhongwa, na vile vile pia madai ya watu kushinikizwa wasijitokeze kupiga kura, ile unaweza kuita kwa kimombo intimidation. Tatizo sana. Na inashangaza kwamba kampeni zimeendeshwa kwa njia ya amani sana. Umeona hata kukiwa na mikutano mkabala na watu hawajazozana kama ilivyotarajiwa. Lakini sasa leo siku ya uchaguzi, angalau kuna visa viwili vya purukushani ambavyo vimeibuka, hiki cha sasa na kingine kilikuwa kimetokea katika eneo la Mashimoni. Na hata kuna mtu mmoja alitiwa mbaroni ikidaiwa kwamba alikuwa anajaribu kuwahonga wapiga kura. Na maafisa wa polisi wakamchukua yule jamaa na kwenda naye labda kumfanyia uchunguzi. Na sijui kama hizo picha bado tunazo za kizaza ambacho kilikuwa kimezuka mwendo wa asubuhi pale katika eneo la Mashimoni. So, daktari mtazamaji, ndio hali ilivyokuwa mwendo wa asubuhi pale jamaa huyo anadaiwa kuwa alikuwa akihonga baadhi ya wapiga kura. Mbali na hayo, matukio mengi yaliweza kutokea mahala Rashid alikuwa, kuna jamaa mmoja aliweza kushikwa lakini baadaye akaachiliwa. Ni kwamba alikuwa amepiga kura alafu akachukua picha na simu yake kuonesha kwamba nimempigia mtu fulani.